Kwenye maisha yako kuna makundi mawili ya maneno ambayo yanaweza kuathiri maisha yako. Kwanza ni yale unayoyazungumza. Na kwa wastani unasema mwanadamu wa kawaida pengine anaweza kuzungumza maneno 16 mpaka 50 kwa siku. Lakini kundi la pili ni yale maneno ambayo unajizungumzisha wewe mwenyewe. Kwa kundi la kwanza ni yale ambayo unaongea kwa sauti tunakusikia kwa kinywa chako. Lakini kundi la pili ni yale maneno ambayo unajiongelesha ndani kwa ndani. Mara nyingi sana huwa tunadhani ni yale maneno tu tunayoyasema yakasikika ndio yana madhara makubwa kwetu. Lakini tafiti nyingi za kisaikolojia zimethibitisha kwamba maneno unayojiambia mwenyewe, yani self talk, huwa ina madhara makubwa zaidi, na kuna watu wengi wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya aina fulani ya maneno ambayo waliwahi kujizungumzisha. Sasa yako maneno makundi manne ambayo haya ukiyazungumza mara kwa mara ndani yako, hata kama sisi wengine hatusikii, lakini atakuletea madhara. Inawezekana kuna mambo katika maisha yako leo yamekuwa na changamoto kwa sababu ya kuyatumia aina ya maneno. Aina kwanza ni yale ambayo yanasema mimi sifai. Ili neno ambalo watu wengi wanalitumia baada ya kupitia changamoto fulani kwenye maisha yao. Inawezekana amefanya kitu akafeli, amekataliwa kazini, amekataliwa na mtu anempenda, amekataliwa na wazazi. Baada hapo ana conclude, anajiambia mimi sifai. Wakati mwingine inawezekana ni kwa sababu ya maneno pia aliambiwa pia na watu wengine kwamba wewe haufai, wewe hauna maana, wewe hauna thamani. Na baada ya kuambiwa yale maneno akayakubali, akaanza kujizungumzisha mwenyewe. Sasa unachotakiwa kuelewa ni kwamba ukiambiwa na mtu mwingine haufai ni tofauti sana na ukijiambia wewe mwenyewe haufai. Kwa sababu ukiambiwa na mtu mwingine itakulazimu kuliamini neno hilo ili lilete matokeo. Lakini ukijiambia mwenyewe, tafsiri yake ni kwamba umekwisha kuliamini na litaanza kuleta matokeo kwa sababu utaanza kuishi sawa sawa unavyojiambia. Kwa wakati wote ule wa maisha yako, bila kujali hali yako, umepitia nini, umepitia changamoto gani, umepata aibu gani, bila kujali chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, hata siku moja usikubali kujiambia kwamba haufai. Moment utakajiambia haufai, ubongo wako unaanza kuleta matokeo na fikra zinazofanana na hilo neno, na utaanza kujidharau. Ndio watu wengi wanafika mpaka wanajua ni kwa sababu hiyo. Wanaamini kabisa kwamba wao hakuna thamani yote walionayo hapa duniani. Neno la pili ambao ni hatari sana ni lile ambalo kusema mimi peke yangu tu ndo napitia hii hali nilionayo. Ili neno ambalo nataka kumuonyesha mtu kwamba duniani huku hakuna mwenye shida kama ya kwake. Duniani huku hakuna mtu ana struggle kama yanavyo struggle. Tatizo hili au neno hili na kufanya uamini kwamba wewe una mikosi, una balaa, hakuna mwingine mwenye balaa kama wewe. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba bila kujali tatizo unalolipitia katika maisha yako leo, kuna watu wengi sana ambao wanapitia tatizo kama hilo. Wengine walipitia wakashinda, na wengine wako kama wewe leo wanapitia changamoto hiyo. Wengine wana changamoto ya madeni, wengine wana changamoto kwenye ndoa, wengine wana changamoto wamepoteza pesa, wengine hawana kazi, wengine watoto wao wanawasumbua. Wako mamilioni ya watu duniani wana tatizo kama la kwako. Kwa maneno mengine, hauko peke yako. Wakati wote utakapoanza kujipa fikra kwamba ni mimi peke yangu ndo na hili tatizo, cha kwanza kitakachotokea, utaanza kujiona wewe ni mtu mwenye mikosi huko duniani. Lakini cha pili, utaanza kuamini kwamba hakuna suluhisho lolote la tatizo ulionalo, kitu ambacho sio kweli. Kwa wakati wote ukiona hili neno linaanza kukuingia, unaanza kulitumia kwenye mazungumzo yako ya ndani, tafsiri yake ni kwamba neno linakupeleka pabaya zaidi kuliko wakati mwingine wote. Neno la tatu ni lile ambalo linasema hata nifanyeje sitafanikiwa. Ili neno ambalo lina conclude au linatoa hitimisho kwamba umefanya kile ulichokifanya na umetumia nguvu zote, akili zote na kila kitu, manake hamna kitu kingine cha ziada unaweza kufanya. Watu wengi sana wanakutana nasema, yani mimi hata sijui nifanyaje, nimejaribu kila kitu. Tafiti zinaonyesha kwamba wakati wote ule unapojifikiria kwamba umefanya kila kitu, ume exhaust kila kitu, tafiti zinaonyesha umefanya only 60% ya ulichotakiwa kufanya. Bado una 40% za kufanya. Kwa naita reserve tank. Kwa hiyo hakuna wakati unasema kwamba nimejaribu mpaka mwisho. Hapana. Bado una nafasi nyingine. Bado una fursa nyingine. Bado una wakati mwingine wa kufanya. Kwa hata siku moja usije ukasema mimi nimejaribu kila kitu na sijapata matokeo. Sio kweli. Bado hujajaribu kila kitu. Bado kuna fursa nyingine na mambo mengine ambayo unaweza kuyafanya. Kwa wakati wote ukiona hili neno linakujia, hata nifanyeje sitafanikiwa, ukianza kuona unaanza kuliamini, tafsiri yake ni kwamba unaelekea kubaya na inaweza kukuletea madhara. Neno la nne na la mwisho ndilo ambalo linasema hakuna anayejali. Hakuna anayejali, hakuna anayenipenda, hakuna no one cares about me. Unafika sehemu unaamini kwamba wazazi hawakujali, mwenza wako hawakujali, marafiki zako hawakujali. Hii inakupelekea kwenye kitu kinaitwa self rejection.
unaanza kujikataa. Si kweli, hakuna mtu ambaye dunia nzima haimtaki. Yoyote yule ambaye unamuona kwenye maisha yako, kuna mtu bado anamjali. Hata na wewe pia kuna watu bado wanakujali. Usije ukafika sehemu ukasema hakuna anijali. Ukianza kufikiria hakuna anijali kitakachotokea, utaanza kwanza kumchukia kila mtu. Utaanza kumkwepa kila mtu. Utaanza kukaa peke yako. Matokeo yake hata wale ambao walikuwa wanataka kukusaidia na kukujali hawapati nafasi na fursa ya kufanya hivyo. Siku zote usikubali kuamini hili jambo, kwa sababu ni maneno ambayo yanaweza kabisa yakaharibu future yako na yakaharibu mahusiano yako na watu wengine. The moment unaanza kusema hakuna ninijali, kila kitu kinachofanywa na mwingine, kila kitu kinachosemwa na mwingine, utakitafsiri katika huo mtazamo kwamba wanafanya kwa sababu wanijali. Kumbe sio kweli, ni kwa sababu ya mtazamo wako. Sijajua katika maneno manne kama kuna neno lolote ambalo limeshawahi kupita katika akili yako na unasema kwa kweli, kwa kuwaza hili limenisababishia changamoto. Ningependa nisikie kwa kuniandikia hapo chini kwenye comment. See you at the top.